Tumechelewa. Hata kama umefika class 8, umefika class ngapi, umefika class 2, una certificate. Mtu hizi kudanganya, kama mtungi ya gas, ndi anakudanganya atakupea. Ongea. Mvua inakimbisha watu. Ni mvua. Sawa. Sasa nikiproceed, sababu gani, mimi nasema Raila agawe Kenya. Kama naweza gawa Kenya, kama naweza gawa Kenya, itakuwa sawa sana. Juu, saa hii wa Kenya tunateseka. Saa hii, watu wanashikwa, unapelekwa kwa kanjo, unasikia hati ulikuwa na randa-randa. Ulikuwa na randa-randa gani? Kama wakuna njaa, uja ama kuja tuwa seme, atuwe pibi, Kenya tutuwe pesa. Ndiye tujue, huyo serikali, hii serikali iko na njaa. Sasa ndio nikukuja hapa kila siku unahangaisha watu. Sisi tunata pesa ya kunyoa. Na unakuja hapa unashika watu. Sasa hii watu wamesema wako huko unataka 10,000. 10,000 people. 10,000 people. Hiyo ni pesa ngapi? Mimi ukinataka kumwambia William Ruto. Na makarao wanatumwa hapa. Kitu ujue makarao. Shika tu watu. Lakini wewe pia kwa mchanga ndio utarudi. Siku moja utakufa na tutapatana. Kwa hii dunia unaona uko na mamlaka. Lakini kwa serikali ya Raila Odinga, sisi ndio tutakuwa makarao. Na itakuwa kati ya sisi jeshi ya baba na makarao ya Ruto. Na kitu ujue, itakuwa wacha Raila atangaze maandamano. Ndio makarao watajua hata sisi tumeyakasirika. Wameshatushika ya kutosha. Tumeshatetekwa ya kutosha. Sasa hii karao yeye anashika watu na anakula madondo pale. Madondo ni wanakula pale. Hata sisi tunangara kuliko hao makarao. Wana mangungu, moja alishika naye mtu last time, ndio amerudi naye mpaka leo hii. Tukisema wasaidiwa wanakaa kwa nyumba ya mabati. Hata sisi hatuwezi kukaa kwa nyumba ya mawe. Hata kama ni single, wanateseka na waoni. Sisi tunasaidia makarao, wanaona kama sisi ni watu wabaya. Kwani unavuta bangi? Mwenye lazima tuwamia ya ukweli. Ye mwenye wata tahana hata nini ya kupiga rangi. Na sisi tuwanaona sisi ni watu wabaya. Ruto, sisi tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe. Raila tangaza chap chap. Hata kama ni kukompiti kukunia, tutakompiti, tumekubali kila kitu. Tumekubali kila kitu kwa hii dunia. Hata kama kukufanya tukufe wote. Wani kuna mtu atakubali, atabaki ya kwa hili ulia. Mimi, hata tombo ya aliuawa, alisoma kuliko mimi. Alikuwa na bibi mzuri kuliko mimi. Alikuwa na watoto wazuri kuliko mimi. Alikuwa kwa kitabu watu wanasoma mpaka lewi. Na aliuawa. Kwani wote mtu kilisonga mimi nikipigwa risasi. Kwani huyo alikupiga risasi atabaki? Kila mtu na siku yake. Mungu kama alisema mimi nikifika tu 30 years nitakufa. Sitapita hata siku moja. Na huyo karao pia, yeye pia aende vile unasonga masiku. Bila siku yako ya kuingia kaburi iko karibu. Kama ulibaki na siku 99 leo, kesho unabaki na 90. Sasa tujipange. Weka uende kanisa, uombe, mzara yako ingezeke, wewe unakuja hapa kurandaranda. Mamedi siko hapa, mbona watongozi? Kama una nilitongoza wasichana wako hapa. Ama karao watongoza wasichana wako hapa. Watongoza wasichana. There is no need to kosana hao. Kila siku. Mtu anata Colgate kwa nyumba na nakuja nasika watu hapo. Gor Mahia walikuwa hapo mbona wako enda kuona ball. Walikuwa najua game ni expensive, wasi afford.